ati kuna kufulisa pesa hapa. Lonyangapuo amefulisa. Wengine wanasema amekula. As God lives, kama hii kidole yangu inaenda juu. Na unajua inafanananga na mimi nikitikisa na mara hii. Unaelewa namaanisha nini? Ilichukuliwa kutoka Nairobi kuja kuweka order. Ukisikia mtu mwenyelia sana, ni ile alikuwa anakula vitu ya watu ya bure ya bure. Wakulaki wanalia na unajua mwenye alikuwa anakula kwa lazima alie. Hata kupe ikiamua kutoka kwa ng'ombe, unafikiri inanyamaza? Ikiamua chini unaona mkutu namna hii. Unamwacha tu ng'ombe kitu kazi kubani ng'ombe atakuja hapa. Ibune tu. Sasa tuko na projects ambayo ilifanywa. Projects inakuja 1.2 billion Kenya shillings. Tumefakia sasa imekuja milioni 285. Yote ingine ilikuwa ni hewa. Na hii milioni 285 nusu ililipwa kidogo, sasa tunaambiwa lipa. Nusu ni mzuri, tunalipa sasa 120 million. Hiyo ikwende sawa. Sawa, hapo kuna document, advertisement, LPO, kila kitu. Lakini hiyo kingine hapa ilikuwa na pema tu anaangalia sema Mohamed, wewe unafanana na mtu yetu, shika contract. Alafu huyu anaenda kujenga. Alafu ile fate yake ya kwanza analeta na analipwa. Ile ilipaki, serikali ikabadilika nikaingia. Sasa tumefanya audit, tunaangalia polepole wapi document ya advertisement. Sasa serikali lazima lipa. Tunauliza serikali tunalipaje na ina document? Sasa tumekangana sasa mara mbili. National Treasury wanasema lipa. Mimi nasema silipi. Na lipa ile iko eligible pending bills. Ile ile tabia mbaya inaitwa ineligible pending bills. Sasa hata wenye walilipwa a quarter ama nusu watafuatwa. Ngojeni, tungojane huko. Wenye wanaongea pale nafikiri hawa ndio walikuwa wanapewa. So tungojane huko. National government, EACC, EPP wafanye kazi yao. Si ndio? Na nifanye kazi yangu. Na nisisukumiwe kama nyumba ya gavana ile ni jengo hapo. Imeambiwa saa hii lipa milioni 55 kwa lazima. Mimi nauliza kwa nini? Ati kwa sababu ni pending bill. Ukifanya hesabu vizuri, ati kumbe hiyo ndio pesa inatakikana kukamilisha hiyo nyumba. Sasa nikilipa inakuwa ni kama advance payment. Sasa nalipaje nyumba ijakuisha? Si umalize basi. Nimeandikia mara tatu huyo contractor na ameapa kumbe anaishi Nairobi. Na kumbe yeye pia ameenda kupendana na kulambana na watu ya pending bills Nairobi. Kwa nini anakataa kuja kumaliza nyumba? Siamalize ndio alipwe. Ama nini? Nataka niseme kwa sababu kuna watu wanakuja kupiga kelele hapa. Tunamba lenye kwa ultimatum ama postmortem. Alipe hii ama afanye hii. No. Tuache mgasi yangu. You are dealing with a meticulous professor ya maths. Kama muelewi, uniwajie kazi yangu. Sio? Wewe tukutane tu kwa boma. Nimekuwa pasari ujaomba, mimi nimeingia kwa nyumba kwa lazima. Sio? Wenye wako na mahindi ya kulima, nimekuwa mbegu kwanza inakuja tarehe 15 mbegu. Kila mtu. Sio? Kama unitaki nimeingia kwa shamba. Ile ng'ombe tumemba nyinyi, ndume iko kwa boma ya ng'ombe. Kama ile kama una ng'ombe kama unajipata ndume ile ulisefu kuhusa imekopaki kwa boma, that is me. Hata kawa si ndio? Na hiyo si mimi, it was by the grace of God. Alinipa hekima, fanya hivi utahudumiaje watu atakuja panga la hii ofisi? Ninyi ni zaidi ya 1 million tapanga mpaka lini? Na makwenu ni na boma ni boma 1250 boma wewe kwa God. Nikitaka kutembelea kila boma kama yeye anataka jana. Nikienda kila boma, itanichukua mwaka 640 kufika kwenu. Sababu kila siku, mwaka moja iko na siku 365. Na boma yote uwezi kwa kodi ni 1250 divide. Tafuta zaidi ya 640 years. Hakuna mwanadamu, si hata kina Noah, kina Eve na Adam.